Kaka, naomba nisaidie. Kuna watu kule wananikimbiza. Naomba nisaidie kaka yangu. Unajua kama nimetoka matukio yangu. Sifanye sio na kumbe mimi anipunguza mori, nilisema madogo. Na zangu mjua kizungu. Unamjua vizuri. Dompa, mimi nataka pesa yangu. Nataka 20,000 yangu, loka tuwe. Unajua basi sisi tulichokiogopa ni kwamba yule jamani, Geo. Anacheo huku. Sije labda ukachukulia labda namna gani vipi hivi mjomba, si unajua? Yule mtu ni mtu ambaye anapiga biashara za magendo. Kwa hiyo mtu kama yule, yeye akikamini sisi tu. Na wala si mtu mwingine. Kwa zile gozi mara kaingia huyu katoka hiyo. Ndio maana tunaenda kufanya biashara. Sisi tunaenda kufanya biashara tukatea. Ile pikipiki bado iko sisi. Hiyo sasa. Ni mradi yule mambo asije kwa mengi. Kwa muda. Huyu unajua. Kumpige kama laki mbili. Eka na nusu. Yani mlo mpaka WhatsApp unakufahamu. Yani sio WhatsApp tu, hadi Clouds na unajua wewe EFM hawa nani wote wanifahamu. Yani kuna huyu nani kama msanii huyu nimemtoa mimi huyu aloimba matango matango pipi boss. Ni aje mshiwa? Hauna boko hapo. Thank you.
Mambo mengine naona kwa kifupi kikosi kimekamilika. Yeah, kikosi kazi. Hala kama kawa. Kama kawaida. Kingine kimeshena shena. Sasa mimi sijakuja na mambo mengi. Nimekuja na mchongo tambe, yani mchongo uliopendeza. Najua Katumbi sasa hivi katika kijiji hichi umepata kiki kubwa sana udahari. Yani kuulizia Katumbi bwana wewe na muulizia dahari. Sasa kuna shamba linauzwa hapa bondeni. La ubibi. Ubibi zuki. Sawa ile. Sasa ile shamba kubwa mpaka bondeni. Nalijua lile. Sasa kwa kifupi ile shamba sasa hivi linatakiwa shamba. Acha bwana. Na mchongo nimekabidhiwa mimi. Na mimi nikasema katika zunguka yangu. Nazunguka lakini Katumbi mtampoka kwa lida. Yaani sikufichi. Yaani mimi Katumbi nikishirikiana na michuzi, utungu wote umeisha. Alafu mimi nashukuru kuniletea dili kubwa. Sasa hivi najimashi na nakuja kuniletea dili ya kwenda kuuza eti kuku. Alafu nakuja kuniletea kuku wenyewe kuku wa mdondo. Naenda kuuza usiku na kuja kugongewa mwanangu ngongongongo. Wewe kaka, Armando, ndio ila mbili. Usingetoka sana tavunja mtu mguu. Baridi mwanangu, yani tumbo umekisha. Sema usitumie sana hata kopi hizo. Baridi mwanangu. Au si? Yeah. Oh, IT paper. Utaala mbele yangu. Mzoa HH. Oh, sema mtaani hapa kijijini watu wanakoma. Uchagui wa 4. Unashauriwa. Samini siongee mengi zangu. Niwaache mwendelee na kikao chenu cha kawaida hapa sawa. Mimi ngoja nikafanya shughuli nyingine. Sema nitaidini kazi haraka sana ifanyike. Haipingi boy. Hamna tabu. Hapa na kikala. Mimi sijali dogo wangu. Na mimi hapa kinisiani. Yeah. Hapa yone hapo. Hapo unaanza. Hapo ndugu zangu ndio hivyo. Poa poa. Maana harakati kidogo zinanibana sitokuwa na muda mwingi. Kama tuta tension nyingine kama hiyo ilete. Tatubu. Lesa zao. Ana madili sio ile huko. Kuna madili mengine ataruka. Sasa napenda kuamini mtu. Eti nampenda, mia nanipenda, domana mimi nakonda. Nasema neti nampenda, mia nanipenda, domana mimi nakonda. Yeni ukilala unaota, unaniota, sio? Hivi unajua mimi uje bibi ni msanii. Hata mimi nakuona. Tena bonge la msanii kuli kweli. Unajua nini mpenzi wangu? Unajua sana kuimba. Mimi. Yaani mimi ningekuwa kwa mjini, ningekuwa bonge la msanii. Ungazidi wote. Wote kwa mashine. Hivi mpenzi wangu. Hivi mimi nikitaka kuoa, utaniambia mali gani? 500,000. 500,000? Nakutania bwana, 100,000 tu. Haki moja tu. Nataka kupunguza kidogo. Nataka kupunguzia. Hapo sasa ndo na wewe unanipenda. Nimepata jiko ila nakwambia ukweli. Mimi nataka nikuoe kabisa. Hebu sikilize. Wewe unipendi, vome ni busu mara moja. Ndio waamini kwamba mimi nakonda. Ndio maana unaniwaza. Nakuwaza kweli mpenzi wangu. Sawa. Unaona santeni nyenyele, hizi sio dudu gani? Wote wanapendana ndio maana hapo wengi. Basi nashukuru. Au sio? Nashukuru nimekuja kukuona. Bila leo mimi na furaha. Kani? Kwa nini? Juzi nikwambiaje hivi? Nimekumbuka. Unakumbuka? Kwa hiyo kama kaida unanipa. Ndio. Mkubwa, naam. Kama tulivyoongea. Hiyo eneo ndio hili. Huku kule kule. Kule hiyo mjini ndizi. Naam. Ipo huko. Ule mnazi ule? Naam.
Uwepo mpaka mnazuri pale. Ah, okay okay okay. Sasa sema ofa inatakiwa milioni 8. 8 tu. Spendi porojo na kuongeongea sana. Hapa milioni 5. Milioni 5. Ndio. Cash. Pana. Kesho saa 4 asubuhi. Yaani milioni 5 unatoa kesho saa 4 asubuhi. Mapema. Biashara tunafanya kesho. Tumaliza kila kitu. Wewe. Fanya kazi na bosi kama wao ndio kilichozuri. Mimi ndo maana nasemaje? Kuwa na mabosi kama hao ndio shwari. Bwana, hapa cha msingi usubirie tu hiyo kesho ila uwe na hadi ya ukweli bosi wangu. Eneo nzuri mimi. Pendo. Unaona eneo lilivyokuwa kubwa hilo? Nataka nibunge kitu. Bosi kama wao sisi ndo tunawapendaga. Usijali. Pia kuna kiwanja kingine. Kiwanja kingine, shamba lingine lipo bondeni kule. Safi sana. Kule kwa kina mwezi mmoja mbeleka. Mpaka kule. Utampeleka. Yaani kuna kiwanja kibao. I'm not sure. Ngazi ukilala utalamba, haki ya Mungu. Hali nimemwona dalali, Katundu. Na yule dalali wa Kimakonde yule. Michuzi. Wapo pale shambani, wanaoneshana nini? Mipaka. Eh? Eh. Wee! Mimi najua unaelewa. Mimi sijui mwanangu. Ndani na mimi. Mimi nitajua je nje. Basi shangazi. Umewakuta wangapi? Watatu. Tena yule bosi nilokuta naye. Yaani kama aendi tio pesa kutoa pesa. Bahati. Shangazi unazulumiwa. Kama una mpango yote unazulumiwa na lili lile. Mandoza anahusika. Makuku. Kweli? Haki ya Mungu na mtumana. Mpaka maakisabu unisewa kukua toka pale. Kama unaenda kwa Mandoza. Soko uja kwa kwewe kwa Mandoza. Mimi sijui chochote mwanangu. Na hivyo mimi na kushukuru. Hai singe kwa mbini gejua aji. Ningesha zulumiwa saizi. Ndio maana nyinyi wanangu nakutegemeeni nyinyi. Mimi sina chochote ninachokijua. Na wanangu nyinyi ndio mnaotembea huko nje mnajua chochote kile. Yake kinachoendelea. Mimi sijui. Inatakiwa upambane mwanangu. Pambana. Mimi bila hivyo nitazulumiwa baba. Wewe kumbe uelewi chochote pale. Aka. Sijui chochote. Unafanyiona nini? Sijui chochote. Kwa hiyo niwafuatilie sasa hivi. Wafuatilie. Sasa mimi nisilale ngoja nianze. Wewe nenda. Chochote unaambia mwanangu. Ila usijali na Mandoza. He? Ina maana Mandoza hata kunizulumu mimi? I say kitu ambacho hakiwezekani. Hata sikubali. Ngoja kwanza nipigie simu. Eh? Haipatikani? Hapana. Nataka kunichezea akili wewe. Aha. Mimi sio fala. Mimi sio chizi. Mimi nina kiti mama. Mandoza anataka kunizulumu mimi? Anataka kunigeuka? Mandoza kamzulumu mtu mwingine lakini sio mimi Zuki J Kilo. Sizulumii chochote. Nitapambana na Mandoza mpaka mwisho. Hata sikubali. Sasa huu ndio mwanzo wa kuvoice nguo na kuweka chini. Sikubali nafuata huko. Sio mimi Zuki sizulumii kibwegi. Angekuwa mtu mwingine sawa lakini sio mimi Zuki. Sizulumii mimi. Unaenda wapi? Aniki. Unajua mimi nakupenda. Lakini mama, tangu afariki baba, umepita wiki mbili tu. Unapaswa kukaa ndani. Aniki. Mimi na kiti mama. Ninapokana na barua nini? Kaa kimya. Kimya.
Habari yako dada? Salamu. Shukrani. Marahaba. Salama. Salama. Mandoza alimkuta? Mandoza amekuja huko huko. Kaja kwangu? Basi kama atakuja tena hapa, mwambie kwamba aniletee amana yangu. Amana? Yeye anajua. Binamu. Mambo. Natokea. Changa zipo. Vipi mpango wangu mjaji? Mjaji. Kuna juzi nilikwambia aje. Sio, kwanza nitangazaje nyumbani sasa. Makuku. Hivi una akili kweli? Ukijangalia kuanzia juu mpaka chini, unaanza kuwa na mtu kama mimi? Kwa nini sio unaanza kuwa na mtu kama mimi? Tena we, ushindwe. Tena uyo mwanzo na mwisho, nisikusikie tena bali hizo. Uwe ujinga wako, sitaki kusikia. Kwa mimi naongea ujinga? Aisee, ile swali itaishi hapa. Mimi naongea ujinga? Ile swali nalifikisha mpaka kwa shangazi. Tena hizo habari, mimi ndio wa kwanza kumfikishia mama yangu, na wewe pumbavu ambao unafanya. Tena uyo mwanzo na mwisho, siku nyingine ukirudia, nitakuonyesha. Ya nikatea nini? Nime katolewa kufanda daladala bule, nisoma na mwanamke. Engana pia teke kwa kifuko la hela. Haya bwana. Sijui mama nimemkuta. Mama ametoka. Kaelekea wapi? Sijui. Hata utokaji wake ni wa utata kidogo. Sasa unawezaje kutoka ikiwa wewe mtu akukaa ndani tu? Mtu ametoka. Kuna tatizo? Hamna tatizo. Sawa. Iwe akija, mwambie Mandoza nikuje. Mama. Sawa. Ila Mandoza alikuja. Mandoza alikuja? Kaelekea hapo. Sawa.
Salama. Vipi, mbona kwa kupesa? Kuna mambo makubwa kidogo na matatizo. Mama wangu ametoka tangu asubuhi na sijui ameelekea wapi. Mamako wewe? Lakini si mjane? Hiyo ni kweli. So mbaya, mamako mtu mzima, anaweza akaenda kudanga. Wewe habari gani hizo unaniletea? Nicho hicho kata kukisema hapa. Kuwa na heshima, sawa eh? Sawa, lakini mimi nimeongea katika hali ya makuzi, sikuwa na asili zina kitu ambacho tunaongea. Matani gani haya? Basi, tufanye Aisha. Nitafute kijiji kidogo hiki tamuone. Nadhani miogo ishatengemaa. Muda wote napiga pesa hii. Ila ngoja kazuwe kule bondeni. Umetaisha wapi simu yako? Umetaji kule baba mama. Betri yako ile bovu. Hasa ile hapo inaisha chaji. Hadi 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 hadi. Hamjambo. Hamjambo sana. Mahaba. Mandoza nimemkuta. Zumbu. Nakwenda na wiki mbili. Sijajia hayo. Ninakuuliza Mandoza nimemkuta? Hayupo. Ameelekea shamba. Sawa. Kwa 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 anakuulizia wewe. Kaja kuniulizia mimi? Ndio waje kuulizia kwa sasa hivi. Hivi kaka umefanya nini bila watu? Yaani anashinda ukaa aenda waje kuulizia wewe hapa. Sasa umri ule wote mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini umri wote? Kaja hapa kawaka tumuelekeza ulipo tumwambie uko shamba. Sasa sikilizeni msitaki kunichanganya. Nisoma, yaani msitaki kunichanganya kabisa. Yes kaja hapa kuniulizia mimi. Mimi namfuata huko huko yani. Nijua alikuja kuniulizia kwa sababu gani? Mimi nisoma. Umeshamuelekeza uko shamba. Oya, wana nijua vizuri ujue. Nishewe kubadilika wewe ujue kwa Armando. Umenisoma vizuri. Mi blue utofauti blue na vumjua. Mi blue mpaka utumbo. Wewe sana mreba mka vibaya kama atakwenda reba tu. Mandoza yuko wapi? Ina maana Mandoza huko hayupo eh? Mandoza? Ina maana umenikimbia? Nimeambiwa huko shambani, nimekuja Mandoza haupo. Mandoza unataka kunibia nini? Mimi siibiwi hata siku moja. Kama umeamua kunidhulumu, labda udhulumu wengine, lakini sio mimi Zuki J Kilo. Mimi Zuki sidhulumiwi. Mandoza nitakutafuta mpaka saa 8 za usiku. Unacheza na mimi? Rafiki yangu nitakuzika kwa mkono wangu huu. Nitakusika kwa mkono wangu huu na kisha kwamba unakufa wewe. Sidhuru mimi. Endelea kujificha.
Dada, nilikuwa na tatizo kidogo. Kuna shida gani? Kuna swali nilikuwa nataka nikuulize. Uliza. Hivi kakaako Mandoza amechukua maana gani ya mama? Mimi hata sifahamu. Maana mamako alifika nyumbani kwetu, akaniambia hivyo, "Niombe kakaangu Mandoza amrudishie amana yake." Na kaka Mandoza alipofika nyumbani, nikamwambia peleka amana ya watu. Nikamuuliza amana gani, pia hakunijibu. Kwa hiyo mimi sifahamu ni amana ipi. Bwana acha kujeleza eleza hapa. Sisi na wewe sasa dola kutoa Abdalla, marehemu kutoa maiti. Hakuna tunachokijua. Amana tunamsikia tu mamako malalo kaungaodi, malalo sio namtaka kaka yako nataka amana, kwa hiyo hatujui. Kwa hiyo kama unataka kujua, muulize mama yako. Sisi hatujui, tunashangaa odi, amana hatuelewi. Tuondoke wale bwana yeye. Sasa mimi ndakupika. Maswali tu. Wewe maswali mamako maswali. Unaona mali shikamo? Unaona mali shikamo? Hivi mnaweza mkaniambia mlikuwepo wapi? Tulienda kule kwa kama muda. Na mpango wa msosi vipi? Ndio tumerudi. Mimi najua niko hapa mimi ndani ya masaa mawili. Wewe unaniongopea mimi, si ndio? Kaka, sisi tumetoka sasa hivi tu hapa. Nadhani najua vizuri. Mnanifahamu vizuri. Yaani mimi ni blue tofauti blue mnavyojua. Yaani mimi blue mpaka utumbo. Mimi nasema sijui. Sasa kuna option mbili. Chagua ni watoboe macho ili msione na safari msiende kutembea, ama ni wape hukumu akiakuza. Naongea na nini? Tusame. Pisa magoti. Pia magoti. Nadhani kaelewa hili mnajua. Nikisema hivi nafahamu nini kinachoendelea. Ika mvua ilipata kunyesha. Nyosha mikono yao. Oh, nyosha mikono yao si mtani ujue. Nitakufanya noma kijiji kizima kitaona mimi na ukisema nisoma mtoto. Nyosha mkono juu. Oya wewe. Usinitaje mimi chama wenda mwenyewe blue tofauti na blue unavyojua mimi mba mziki. Yaani mimi blue mpaka utumbo umenisoma mtoto. Tunajenga kwa wewe. Baba, acha. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Kwa mara nyingi msamaha natoa na action naonesha ili siku nyingine usipate kurudia hivi. Nadhani mmefahamu vizuri, mimi ni nyoka tena mwenye sumu kali. Babu nenda ndani haraka. Vibakubaku nyinyi, mnakata shughuli yenu kwenda kutembea ni amnijui vizuri, si ndio? Kijiji kizima kiziko ananifahamu mimi nani? Mimi ni blue mpaka utumbo. Hivi nina tofauti gani na kuku na bata na wafuga mndani? Sasa nitaonesha action. Leo mtafagia banda la kuku ama la bata kwa kuamba na ulimi. Sasa ichanganyeni hivyo hivyo. Eno ajisikia vibaya. Mbona tunaniuma hapa nini? Oyaacha. Ushaanza. Yaani kila siku uchoke kulalamika umechoka. Yeyote asikwambie upike. Hamna bwana. Nataka nipike nini? Halo.
Karibu. Karibu. Ana. Vipi? Safi. Ana, ujanionea mamangu hapo? Mamako? Mamako si harusi kutoka ndani? Leo ametoka, na mtokaji wake sio mzuri. Sasa atakuwa ameenda wapi? Maana kwanza asubuhi sijamuona mamako kupita hapa, mimi na mdogo wangu tumekaa tu tujamuona. Sasa sijui mnanisaidiaje? Sio tukusaidiaje, sema unataka msaada gani kutoka kwetu? Basi ana, naomba unisaidie kwenda kumtafuta mamangu. Peke yangu sitoweza, nahofia kuhusu hiyo. Sawa. Za hiyo mdogo wangu. Oh, umesikia, mimi natoka. Sasa nitoke tena nikute mlango umewacha hivi hivi umeenda kwa mashoga zako. Usiwezi kutoka sikia vibaya wewe. Ah. Safari njema kumwenda hapo. Ah, gari na wewe utoke. Wewe vipi? Mbona unyongea leo? Unikazubaa mpaka bustie kwanza. Ah, bustie vipi? Au kuona mkuchanganya? Karibuni. Asante. Wenyeji hao. Vipi, mbona ya hea? Una tatizo kidogo. Tatizo ya mwili ambao unasumbua. Mama yako? Ndiyo. Na imekuwaje mpaka kaondoka? Hilo ndo ambalo linanishangaza. Nahisi mama yangu amechanganyikiwa. Takuwa kaenda wapi? Mama yako kafiwa juzi tu na bado yuko Eda. Aondoke aende wapi? Ninachoshangaa. Hicho ndio kinachonitia hofu. Na ndio maana tunakuja kumshauri zaidi. Kuulizieni kama mmemuona, mtuambie, na kama mjamuona, tuambie mwendelee kumtafuta, mkiona mtuambie. Ah, hivi sasa mna upeku peku sasa. Si ndio pika pika tafuta sana. Kweli. Peku. Da, tuageni taarifa. Da, basi msijali. Sawa. Pole. Sawa. Da. Angaza angaza macho kwa tafuta. Karibu. Oh, ane. Karibu. Asante. Mara kwema. Asante. Mbona tumeifika? Jomba yako ametoka ameelekea kijiji shambani kwake. Matatizo gani? Tatizo lipo. Mama ametoka tangu asubuhi na sijui ameelekea wapi. Ametoka anatokaje kwa sababu bado kifupi. Asante. Awe wewe kwa kumi mtotisha. Sasa tunashangaa mtu anataka kuzuka. Kweli kuzuka kutoka ndani? Ikiwa siku zake bado? Sio kweli. Na mimi akili yangu yote nikajua huenda yuko hapa kwa kaka yake. Hapa yupo. Na kufungua kaendea na mimi hapa. Sasa? Nataka tuchukue hatua gani sasa? Unakuja kumpata mjomba ile tusaidie kumtafuta. Basi hapa jaribika kitu. Baba yupo tena jaribika kitu. Sawa. Na ndipo tushirikiane kumtafuta. Sasa, tutaenda kama kumbukumbu. Nye, kumangalia sokoni kule, nitaenda baweni kumangalia kule. Kama atakuwepo, tajulishana. Kwa hiyo, matokeo yote tukutana hapo. Kwa mwenyekiti bali. Sawa. Sawa. Wewe jitihada wewe mtu atakutana. Kwa sababu mtu wenyewe njiani, alafu anatoka. Sijui kapata matatizo gani. Yaani, kwa kweli yani. Mimi nakuaminia bwana ndugu yangu, na tufanye mpango tu, apatikane. Haya, inasema. Changamka. Aya basi ana tijali na nini? Sawa. Haya. Chako kaenda. Kilango kile ni kizuri.
Niko matatizo lakini yule naye anaita rafiki yangu tena mkubali mshikaji dalali mpaka tuze viwanja ndo apate hela. Mimi kongodi na tema kidogo wote la. Da, na kingine wao. Mburula kabisa ile rafiki yangu ana mbele na nyuma. Haya. Kama ndo zalo tumshawishi tuchinje bata. Mimi nimechoka kula visamvu. Akuchinjilo kwa mara ngapi? Ile ndo nachekesha. Huyu asinje bata. Aache kuuza hela kanue pombe anue sigara anue bangi akupe wewe. Bata umchinje. Lini leka mara mbili? Utasubiri sana. Huyu unasubiri? Hawezi kuchinja hata siku moja yule. Umjui eh? Mimi nimechoka kula visamvu. Paka mikono na tangelenge. Habari zenu? Nzuri, shikamoo. Safi. We Kamandoza, Bizuki hapa amefika, anahitaji amana yake, hebu mpelekee. Mbona uko hivyo eh? Kwani anakuja tena? Amekuja ndio kaka. Amana hiyo amana gani ambayo Bizuki nafanya shule ukaeda aje hapa kuulizia amana ipi hiyo kaka? Sawa, yes, kaniambia nimpelekee amana yake. Mimi acha nimpelekee amana yake. Awe alisema maana gani? Hajasema maana aloitaji hapa ila anataka umpelekee maana yake. Hebu mpelekee. Mbona Kamandoza ana akili kama za marehemu baba? Sio akili tu, mpaka sura, mwendo, yani kutembea tembea tabia zake zote kama baba. Ah, yani mnaombea mkipata nafasi, yani mngekuwa kina Dida katika vipindi vya jioni ili mpate kunichamba, si ndio? Mimi sishasema naulisha amana. Mpelekee kaka. Unaonaje watu basi tungeshinja bata. Unasemaje? Unaonaje hapa tumesinja leo kabata kamoja? Leo kabata kamoja. Leo nafurahi kama chizi kwa ndugu zake, si ndio? Asa sikilizeni kwa makini. Wele wenu, wele wenu. Nisikie kuku kwa mwamdondo. Kuku ka bata kwa mwamdondo. Munachinja hivi kuna mtu amenisaidia nani kusafisha banda? Kuna mtu anasaidia kusafisha banda? Kuna mtu kuna siku kashatoa hela pumba? Hamna mtu atoa hela pumba eh? Asa nisikilize kwa makini. Nisikizeni kwa makini. Wewe wake ni msikie mtu ani. Anafanya mazingira yale, anachinja kuku, sijui achinja bata, hataki ubwa mdondo. Sijui majanga, sijui mbwembo, sijui nyuma, anamwita anachinja ani. Kitendo nitachofanyia kijiji kizima hichi. Wataona mimi Mandoza nuksi. Nakata visigino vya mtu. Kaka, lakini kesho nitaanza kufagia. En kesho nitaanza kufagia. Kwa nini usifagie siku zote mpaka fagie kesho? Wewe mimi ndio shaongea hivyo ani. Alafu nisikilize unachokiongea ani. Mtanuna nuksi sasa hivi ani. Uko napoenda. Kama nitakuta furaha basi nitarudi na furaha. Nitachinjia bata, nitachinjia kuku katika kimoja wapo. Tumeelewana sizani? Kama ukuta furaha. Yaani kama mkikutana furaha, yaani ndo noma. Yaani bonge la noma naleta. Natibua huko mpaka hapa natibua yani. Mimi ndo hula mduu, masiala spend yani, nitamvunja mtu mguu. Makubwa. Si nikwambie mimi, achinji huyu. Eh. Ana mbaya yule. Hmm. Wakina shanga, anakufa tu wenu, tu nyele mbawa mebaki tu, unafanya nini? Mina azuma. Unafafatana hivi kama kumbukumbu na kiso vizu. Asa mimi kipini huku, mina kipenja yako. Huku nini mkimpata, mina nipa taarifa huku. Au wana unasema? Ni wazo zuri kakungu. Uya kikubwa jitahe. Hana shida, ni minta jitahe jipata mama katikani. Hila mpenzo wangu, kuwa na kula mama leo. Sama mama, kuwa na kula. Cheka. Usijali. Ana, nahakikisha mama atapatikana. Usijali wala nini? Zani hapa mpaka hapa ni kusaidia kumbusha. Mbuka nyumbani mwacha mdogo wangu na mamangu hayupo na mashamba. Kwa inatakiwa niwahi ili mamangu apige mtihani. Sina hiyo mamangu iko kwa mkali. Sawa. Hata hivyo nadhani umenisaidia vya kutosha. Sasa hivi nitaendelea mwenyewe na kama nikimpata nitakuja kukupa taarifa. Haya, ili usikate tamaa. Sawa. Karibu.
Ndio unafanya nini sasa Mandoza? Mimi nikuulize wewe, sababu hata mimi nimefika kwa dada yangu na ndio wewe umekuja kuniulizia ikiwa utakii hata utoke nje. Pamoja na hayo, mimi nakutafuta wewe. Unafanya nini sasa? Unataka kunigeuka? Mimi sina maana kukudhulumu wewe. Hivi fikiria, nawezaje kutembea na wewe na dalali mpaka kule kwenye kiwanja? Na ndio maana nikatoka mimi pamoja na dalali na bosi mpaka kwenye kiwanja ili kusudia kione kiwanja tuafikiane. Sawa sawa. Kwa hiyo yaani kwa kifupi kiwanja milioni 5 bosi kakubali kununua. Wewe iko hivyo. Ha? Safi sana ndio maana nakupenda. Uwa sasa. Katika milioni 5 Katumbu tutampa milioni 1. Katumbu achukue milioni 1 yani. Katumbu anampigia kisu mwalimu mio na yupo katika mpango. Tunampa milioni 1, tunabaki na milioni 4. Mimi nakuwa jana mzee wangu. Ndio maana nakupenda. Ila kitu kimoja, kesho saa 4 kumida kufanya biashara. Saa 4 kesho? Saa 4 kesho asubuhi. Sawa sawa, haina tatizo. Ila kuna kitu kimoja. Naam. Yaani pindi unapokuwepo ndani, yaani moyo wangu unasema tu tu tu, yaani natamani nitoke nje nitembee kwa jana. Usiofu. Kila sekunde nakuwaza, alafu nakupenda sana. Ila wewe ndio unabikae fanya hiyo tayari. Na sisi jiwai. Na kumbu mpini kama nakupenda. Ah, Mungu. Kwa nyingi mawa yetu ya. Basi ndo hivyo. Zingatia katika ruswa. Usichelewe saa 4 kukafanya biashara. Kwa nini? Mimi naondoka. Waria? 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 Kwa nini wapi huyo? Na ulienda wapi? Bado tunajibu mama. Kuni hamna. Sasa kama umeenda kutafuta kuni, mbona umeacha mlango wazi? Hamna, sina jambo lolote la kusema. Nimeenda kutafuta kuni, nikaenda kwa mafatuma kwenda kazi na kile. Na hiyo kwa kisambu. Kuwa makini, ushakuwa mkubwa. Sasa unaacha mlango wazi, afu hakuna mtu anategemea nini? Usahau. Ushazoea bwana. Hebu njoo ndani tufanye haraka tupite na makabla ya gari. Ah, Mandoza. Hao ndio mabosi ningekwambia. Kweli. Kwa muda mwafati. Ah, hatari. Oh. Wanaonekana. Ah, sasa? Ndio. Mimi nadhani mambo sio mengi. Eti? Kilichokuwepo kiwezekana mpunga kwa mezani tuweze kufanya biashara. Kabisa. Au? Eh. Hey, hukaja kusubiri. Kwani tusiende na tukio? Ah. Eti mama mtu wewe inatolewaje shamba? Haiwezekani, nyumbani ni hapa. Kuna ndana. Huyu yani huyu ndo mhusika, yani huyu ndo mwanisha. Mimi ndo mwenyewe.
Habari zenu? Safi pia. Usilie kusimaza. Usilie mtu sawa? Sawa sawa. Unaweza kuniambia kati ya huyu, huyu, huyu na huyu nani mhusika? Nafale. Mama. Baba. Sawa kabisa. Nisikilizeni. Kila mmoja ananifahamu mimi ni sawa? Mimi nani? Wewe mkuu mgambo wa kijiji. Asante. Kuanzia muda huu tunazungumza. Mpo chini ya ulinzi. Asiruke mtoto mmoja mtulie. Mibosi. Mibosi. Mibosi, mibosi. Wait.